Kama kawaida yetu, Mambo TV huwa inakuletea historia ya vitu tofauti tofauti, lakini leo nitakuletea historia ya vita moja ambayo ina misukosuko mingi sana, yaani imegawanyika katika aina ya ugomvi. Kuna vita ya ardhi, ya kisiasa na ya kidini. Sasa leo unajua hiyo ni vita gani ambayo tutaiongelea leo? Leo tutajaribu kupitia, japo si kwa undani sana, lakini tutaigusagusa hapo zamani mpaka sasa hivi, ambayo ni vita ya Palestina pamoja na Israel. Lakini hata hii misukosuko ambayo inaendelea kati ya Israeli, Irani na Marekani, bado kuna vuguvugu lile lile la vita vya Palestina na Israel, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi Irani imemwambia Muisraeli kwamba ahame pale, atoke, aache ardhi ya Palestina. Kwa sababu gani? Na kurudisha nyuma kabisa miaka karibia 100 iliyopita, before vita ya kwanza ya dunia, kama unakumbuka 1914, ile ardhi ilikuwa imekaliwa na empire moja kubwa sana ambayo inafahamika hapa duniani kama Ottoman Empire. Lakini baada ya vita ya kwanza ya dunia, ile Ottoman Empire iliweza kuangushwa na mwisho wa siku lile eneo likaja kutawaliwa na Mwingereza, ambao Mwingereza alipolitawala lile eneo, sasa Wayahudi ambao ni wa Israeli wakaanza kurudi, walipokuwa wamehamia kurudi kwenye ardhi ya Wapalestina ambao ndio Israeli walipo sasa hivi. Unaona? Sasa baadaye Umoja wa Mataifa ikawa imetoa ombi la kugawanisha ile ardhi, yaani ikimaanisha kutenga kati ya Wapalestina na Waisraeli. Lakini Wayahudi wenyewe walikubali, ambao ndio Waisraeli walikubali kuweza kugawanisha hilo eneo, lakini Mpalestina akakataa, ambaye sasa ndio Mwarabu. Akakataa kabisa, akasema yeye ile ni ardhi yake, kwa hiyo tayari kuigawa. Sasa hapo ndio vita ilipoanzia. Sasa wakaanza kupigana kati ya Mpalestina na Mwisraeli, wakitaka kila mtu amwachie mwenzake ardhi yake. Lakini kitu ambacho ni cha kusikitisha sana, Mpalestina alipigwa vibaya sana na Mwisraeli na kukimbia na kuiacha ile ardhi. Alipokimbia basi Mwisraeli akawa amejipanulia eneo na kuweza kujiongezea eneo mpaka kuja kuichukua Gaza ya sasa mnayosikia inaitwa Gaza. Ndio maana unasikia kuna vita ya Gaza si nini. Ile eneo lilikuja kuchukuliwa baadaye baada ya kumpiga Mpalestina na akakimbia. Shida ndio iko pale. Tumeelewana? Hapo tayari umeshajua nani mmiliki halisi wa ile ardhi, japo bado historia huku vizazi na vizazi ni ngumu sana kujua mmiliki alikuwa ni yupi. Lakini ukiangalia kiuhalisia, Mwisraeli alikuja tu pale kuweza kuweka makazi yake, na mwaka 1948 akaamua kutangaza kwamba Israeli ni taifa huru linalojitegemea katika mambo yote ya kitaifa, kitu ambacho ile ilikuwa ni kama kabila tu, lakini baadaye ilikuja kujitangaza kwamba ni taifa huru mbele ya Palestina. Tuko pamoja hapo? Lakini licha ya Mpalestina kupigwa, hakukata tamaa. Mpalestina aliendelea kupigana, vita iliendelea, uhasi ukaendelea, wakidai wanataka ardhi yao. Mpaka sasa tunavyoongea, vita bado inaendelea kupigana, kama ulivyoona hapa mwaka jana na mwaka juzi. Uliona vita ya Gaza pamoja na Israeli ambayo iliweza kuisambaratisha Gaza. Umeona? Kwa hiyo Israeli ilivyowapiga Palestina ilijiongezea eneo mpaka hadi Gaza ikaichukua, na sehemu nyingi West Bank ikachukuliwa. Hiyo yote ilikuwa ni eneo la Palestina. Kwa hiyo ukiona vita inaendelea inaleta shida mpaka sasa hivi, huo ni ugomvi wa ardhi, kidini na kisiasa pia, kwa sababu pale kuna Mpalestina anapigania ardhi yake, lakini vile vile yule ni Mwarabu Mpalestina usiwe. Alafu Mwisraeli ni Myahudi. Sasa Myahudi na Mwarabu ni vitu vile tofauti na ni dini mbili tofauti kabisa. Kwa hiyo vita inayoendelea pale ni vita kubwa sana. Sawa. Leo nimejaribu kusummarize kwa ufupi kidogo ili uweze kujua migogoro ya Palestina pamoja na Israeli inatokana nini. Na je, kwa nini Mwirani anamwambia Mpalestina kwamba akae kwenye eneo lake, alafu huo muda Mpalestina na Mwisraeli anakataa kuondoka, lakini hapo Mwirani anampiga Mwisraeli atoke pale amwachie Mpalestina eneo lake. Kwa sababu nini? Anamsaidia ndugu yake. Mpalestina ni Mwarabu. Lakini sasa kitu ambacho uelewi, Mwisraeli na yeye anapigana hataki kutoka pale. Ndio mwisho wa siku anakuja kutafuta nguvu kubwa kutoka Marekani ili na yeye aweze kupata nguvu ya kwenda kubaki pale na kuendeleza utawala wake. Kwa hiyo ndio vita ambayo inaendelea ya ardhi, kisiasa na kidini.
kati ya Palestina na Israel. Nimejaribu kuchambua kwa uwepesi kidogo, nimesummarize kuanzia miaka hiyo ya nyuma mpaka sasa hivi ili uweze kupata mwanga kwa nini haya mataifa mawili yanapigana kila siku. Na hizi juzi uliona wakati wanakuja kufungua Idi, kipindi cha kufungua Idi walifukuzwa na Wapalestina. Waisraeli walifukuzwa, Wapalestina walifukuzwa na Mwisraeli wasiende kuswali kwenye ule msikiti kwa sababu ule msikiti ulikuwa umefungwa. Unaona? Ndio tatizo hilo moja wapo ambalo liliona kwamba Palestina yule ni Muislamu pure, lakini Mwisraeli yule ni Myahudi na ana dini yake kabisa ya Kiyahudi ambayo anasali. Kwa hiyo ndio maana shida inakuwa pale. Sawa Asanteni sana. Hii ni Magoland TV, lakini historia hii kwa ufupi ilikuwa imeombwa na mfuatiliaji wa Magoland TV. Kwa hiyo kama nimtengenezee historia hii aweze kupata knowledge kidogo kuhusu ugomvi uliopo kati ya Israel na Palestina. Lakini na wewe pia kama una kitu unachotaka kujua unaweza ukauliza, vile vile naweza nikakutengenezea video inayohusiana na hilo jambo unataka kujua. Asanteni sana. Endelea kutufollow Magoland TV ili endelee kupata historia hapa duniani.